Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya watu ambao wanaweza kutumia hisia zako wakakufanya mtumwa wao, wakakufanyisha kazi ambazo wanahitaji uweze kuzifanya, wakakutumikisha kama wanavyotaka. Mara nyingi jambo hili huanza taratibu kiasi kwamba ni vigumu sana kutambua. Kadri unavyoweza kupoteza kujiamini na uhuru wa kufanya maamuzi yako mwenyewe, ndivyo unavyowapa nafasi ya kukutawala. Kwa sababu unatamani ukawe mwanadamu huru, usiweze kutawaliwa na mwanadamu yeyote kwa kutumia hisia zako. Basi leo nitakwenda kukuambia njia 10 za kutambua kuwa unadanganywa kihisia ili uweze kutawaliwa na mtu fulani. Ninaamini utakapotazama video hii mpaka mwisho, hakuna mwanadamu yeyote ambaye atarudia kukutawala tena kwa kutumia hisia zako mwenyewe. Kama umevutiwa na mada hii, amini video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni njia 10 za kutambua udanganyifu wa kihisia na namna gani ya kuweza kujiepusha na udanganyifu huo ili usije kutawaliwa kihisia na mtu yeyote katika maisha yako. Namba 1, mtu atakufanya ujihisi mwenye hatia kila wakati. Unajua, namna mojawapo ya kisaikolojia ya kumtawala mtu kihisia na kumfanya awe chini yako, aweze kufanya kila ambacho unahitaji afanye, ni pale ambapo utamtengenezea mazingira ya kumfanya ajihisi mwenye hatia kila wakati. Mara nyingi mtu anayekudhibiti kihisia anaweza kukufanya ujisikie mwenye hatia hata pale ambapo hukufanya kosa lolote kwenye maisha yako. Anaweza kusema, baada ya yote niliyokufanyia ndiyo unanilipa hivi? Lengo lake ni kukufanya ukubali matakwa yake kwa sababu ya hatia, si kwa hiari yako, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Zipo nyakati ambazo mtu anaweza kutengeneza mazingira ya wewe uonekane umekosea, hali ya kuwa hakuna kosa lolote ambalo umelifanya. Inawezekana kuna jema fulani mtu huyo alikutendea, alafu baadaye kuna kosa dogo tu ukalifanya, au wakati mwingine inawezekana haujafanya kosa lolote, lakini kupitia maelezo yake akawa analazimisha ili uonekane umemkosea, licha ya kuwa yeye ni mwema sana katika maisha yako. Kama usipokuwa makini, hali hiyo itakutengenezea hali ya hatia katika moyo wako, na utajikuta unaona ni kweli mtu huyo ni mwema na wewe huwa unamkosea kila wakati. Kabla ya kuomba msamaha, jiulize kama ni kweli umekosea ama unashinikizwa tu kujilaumu. Kama ukiona hakuna kosa lolote ambalo umelifanya, wala usiombe msamaha, kwa sababu kitendo cha kuomba msamaha katika nyakati ambazo haujafanya kosa lolote kitaanza kukuingiza kwenye mtego wa kutawaliwa kihisia, kwani mtu huyo mara nyingi ataendelea kuwa na tabia hiyo kwa wema fulani ambao alikufanyia, na mwisho wa siku utajikuta umekuwa mtumwa wake. Utafanya kila kitu ambacho anakuagiza kufanya. Hautakuwa na maamuzi tena katika ukaribu wenu, bali wewe utakuwa kama mtumishi wake, na tayari katika hatua hiyo atakuwa amefanikiwa kukuwini kihisia. Namba 2, mara nyingi atapindisha ukweli hata katika jambo ambalo ndivyo lilivyo. Moja kati ya mbinu ambazo watu wanaotaka kukutawala kihisia huzitumia ili kukufanya uwe chini yao ni tabia ya kupindisha ukweli. Wakati mwingine mtu anaweza kukataa kabisa jambo ambalo alilisema ama kulifanya, hata kama unalikumbuka vizuri kuwa ni kweli kabisa mtu huyu alizungumza maneno fulani ama alifanya vitu fulani. Atafanya yote hayo kwa sababu anahitaji kuzifuruga kumbukumbu zako, na wakati mwingine unaweza kuanza kujiuliza kuwa, je, kumbukumbu zako ni sahihi kweli? Inawezekana yupo sahihi. Mara nyingi mwanadamu huyu atafanya hivyo kwa makusudi ili uanze kuhisi kumbukumbu zako zina shida, na kuna muda utaanza kupata hisia za kumwomba msamaha kwa sababu utahisi ni kama unamsingizia katika vitu ambavyo hajavitenda. Namna ambayo unatakiwa kuifanya, amini ushahidi
na kumbukumbu zako. Kama kweli uliona kitu ambacho alikifanya, ama kama ulisikia kwa uhakika kitu ambacho alikizungumza, haijalishi atatumia maneno magumu au maneno ya kukulaumu kwa kiwango gani, endelea kuziamini kumbukumbu na ushahidi uliokuwa nao. Ikiwezekana, andika baadhi ya vitu ambavyo unavikumbuka ili viendelee kuwa ushahidi, usije ukuchanganyikiwa kutokana na maelezo mbalimbali ambayo mtu huyo atakuwa anayatoa. Namba 3, mwanadamu ambaye anahitaji kukutawala kihisia atakupa sifa ili aweze kukupata katika maisha yake. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujifunza na kuviweka akilini, si kila pongezi ni ya kweli. Wengine hutumia sifa nyingi ili kukufanya uamini haraka, kisha baadaye waanze kukuomba mambo makubwa ama kukudhibiti. Wapo baadhi ya watu ambao wanaweza kukupa sifa ambazo kiuhalisia haukustahili kuwa nazo kwenye maisha yako, ama kutokana na kitu fulani ambacho umekifanya. Kuwa makini na binadamu ambao wanakusifia katika mambo mbalimbali ambayo unayafanya katika maisha yako. Wengi wao wanaweza kukusifia ili wakudhibiti kihisia. Kila utakapowaona, uwaone kama watu wanaojua kujali na kuthamini kile ulichokuwa nacho. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya katika maisha yako, angalia maneno yao kama yanaendana na matendo yao, na lazima utumie muda mrefu kuangalia kuwa, je, yale ambayo wanayatamka juu yako ndiyo wanayoyaishi? Ukibaini kuna utofauti, ujue kabisa hao ni binadamu ambao wana lengo ambalo limejificha nyuma ya maneno yao, na lengo mojawapo ni kuhakikisha wanakutawala kihisia. Namba 4, wanakufanya uwe unajiuliza katika maamuzi yako. Unajua, moja kati ya mambo ambayo ni ya asili kwa kila mwanadamu ni maamuzi. Maamuzi ni jambo la asili ambalo wakati mwingine linaweza kuamua hatima ya maisha yako. Wakati mwingine hata mabadiliko ya maisha yako huwa yanatokana na maamuzi ambayo unayafanya kwenye maisha yako. Lakini kuna baadhi ya binadamu ambao utakapowaweka karibu na maisha yako, wataanza kufanya uwe mtu ambaye unajiuliza sana kuhusiana na maamuzi yako, na kuna wakati unakuwa hauwezi kujiamini tena katika maamuzi ambayo unayafanya kwenye maisha yako. Ukiona kila unapotoa maoni unaambiwa umekosea, ama unahisia kupita kiasi, ama hujui unachokifanya, unaweza kuanza kupoteza kujiamini. Yani kila unachokizungumza wao wanakikosoa. Kila maamuzi ambayo unayafanya wanakuambia hayakuwa maamuzi sahihi. Mara nyingi hali hiyo inapokuwa inajirudia katika maisha yako, ubongo wako utaanza kujenga tahadhari katika maamuzi ambayo unayafanya. Utajikuta unakuwa unajiuliza, hivi maamuzi ambayo unayafanya ni maamuzi sahihi kweli? Mara nyingi watakutengenezea hali itakayopelekea usijiamini katika maamuzi mbalimbali ambayo unayafanya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Namna mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya, embu sikiliza ushauri wa watu unaowaamini, na usikubali ushauri wa mtu mmoja aamue thamani yako, kwani wapo baadhi ya binadamu ambao wanaweza kutazama uhalisia wa kile ambacho unapitia, ama uhalisia wa maamuzi ambayo umeyafanya katika maisha yako, kwani watu hao wanaweza kukujengea hali ya kujiamini katika maamuzi. Ukiona unamsikiliza mtu mmoja ambaye anakukosoa kwa kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako, inawezekana huyo ni mwanadamu ambaye anahitaji kukutawala kihisia. Kama umefanya kitu sahihi kwenye maisha yako, unaamini hivyo, na hata ulipojaribu kuwauliza watu wengine ambao unawaamini, walikuaminisha kuwa kitu ambacho umekifanya ni kitu sahihi, basi usiendelee kumsikiliza mtu mmoja ambaye anakukosoa kwa kila kitu, kwa sababu huyo ni mwanadamu ambaye nyuma ya ukosoaji wake lipo lengo maalumu ambalo ni kukutawala kihisia na kukufanya ufanye kila kitu kutokana na matakwa yake. Namba 5, mara nyingi wanakutisha kwa kuondoka katika maisha yako ama kukunyima upendo. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuchukua tahadhari nayo ni pale ambapo utakuwa karibu na mwanadamu ambaye mara nyingi huwa anatishia kuondoka kwenye maisha yako, kwa sababu alishakuaminisha kuwa yeye ni moja kati ya binadamu ambao wewe unawahitaji kwenye maisha yako kuliko wao wanavyokuhitaji. Atakujengea mazingira ambayo yatakuaminisha kuwa bila yeye mambo yako hayawezi kwenda vizuri. Uchumi wako utadorora, hautakuwa na furaha.
utakuwa moja kati ya wanadamu ambao hawawezi kupiga hatua kutoka sehemu moja kuifikia hatua nyingine kwa sababu tu wao hawatakuwepo katika maisha yako, lakini watatishia kukunyamazia ama kukataa kuzungumza na wewe ili wakulazimishe ukubali kile ambacho wanakitaka, yaani watakufanya kama mateka. Utakapoona kiashiria kama hicho, chukua tahadhari, kwa sababu hao ni wanadamu ambao wanahitaji kukuweka chini ya utawala wao. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia ni mahusiano yenye afya. Mahusiano hayapaswi kuegemea katika vitisho. Weka mipaka ya wazi, yani usimpe umuhimu mwanadamu yeyote katika maisha yako. Kama anaondoka, aondoke. Hakikisha furaha yako haimtegemei mwanadamu yeyote katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, bali chanzo cha furaha yako uwe wewe mwenyewe. Namba 6, wanataka kila ambacho unakifanya kwenye maisha yako kifanyike kwa masharti yao. Unajua, mwanadamu mwenye mpango wa kukutawala kihisia, huyu ni mwanadamu ambaye anataka kila uamuzi ambao utaufanya katika maisha yako ufanywe chini ya mazingira ambayo anayataka yeye. Ukikataa, anakukasirikia au anakufanya ujisikie vibaya. Mara nyingi kile ambacho anakitaka yeye atataka ufanye wewe, lakini si kile ambacho unataka kufanya wewe atakifanya yeye. Unapokuwa karibu na mwanadamu ambaye atakuonesha ishara kama hii, jifunze kusema hapana bila kujali ataondoka ama ataendelea kubaki karibu na maisha yako, lakini sema hapana kwa heshima bila kumfanya ajisikie mwenye hatia. Sema kwa kawaida tu kwa ajili ya kulinda hatima ya maisha yako. Namba 7, mwanadamu ambaye anahitaji kukuweka chini ya utawala wake atakutenganisha na watu wengine. Moja kati ya tabia walizokuwa nazo wanadamu wenye kawaida ya kuwatawala watu wengine kihisia, yani kuwafanyia manipulation. Hawa ni watu ambao kwanza huwa wanakata ukaribu baina yako na watu ambao unawategemea, alafu wao wanajaribu kuzichukua nafasi za watu wengine katika maisha yako ili kukufanya uwategemee kwa kila kitu. Hawa ni wanadamu ambao wanaweza kukuambia kuwa marafiki zako si watu wazuri au familia yako haikupendi, ili uwategemee wao pekee kwa kila ambacho unakifanya katika maisha yako. Utakapoona kiashiria kama hiki, hali ya kuwa akili yako inajua wazi kuwa marafiki zako wengine ni watu wa msingi na unawahitaji katika maisha yako, ndugu zako wanakupenda, hakikisha unaendelea kudumisha uhusiano mzuri na ndugu, rafiki na jamaa zako, wala usithubutu kuvunja ukaribu na watu ambao unawahitaji katika maisha yako kwa sababu ya maneno ya manipulator ambaye anahitaji kukumanipuleti katika safari yako ya maisha. Namba 8, watakuwa ni watu wanaoonesha mabadiliko ya hisia mara kwa mara ili kuzidi kukutia hofu katika uhusiano wenu. Unajua, mwanadamu ambaye anataka kukuweka chini ya utawala wake, leo unaweza kumuona mpole, lakini kesho ukamuona mkali sana. Kesho kutwa ukamuona ni mtu mwenye furaha, lakini siku inayofuata ukamuona ana tabia nyingine kabisa. Jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kuwa huwa wanafanya hivi kwa makusudi ili kukufanya uweze kuwa na hofu, uweze kuwa mwenye tahadhari katika kuishi nao. Jambo hili litakapofanikiwa, wewe utakuwa moja kati ya binadamu wenye hofu, kwa sababu utakuwa unaamini kuwa kama nikireact kwa namna yangu ambayo naijua, watakuwa wakali sana, hawatafurahishwa na maneno au matendo yangu, utapoteza uhuru wako kabisa katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ili kujinasua kwenye mitego yao, wewe endelea kufanya vitu ambavyo unaamini ni vitu sahihi vinavyokupa furaha, bila kujali wao wanaonesha mabadiliko kwa kiasi gani katika maisha yako, kwa sababu kama utakuwa mwanadamu ambaye utaogopa kufanya vitu vyenye manufaa kwenye maisha yako kwa kuwahofia wao, basi utapoteza uhuru wa maisha yako na tayari lengo lao litakuwa limefanikiwa, yani utakuwa manipulated nao. Namba 9, watakufanya ujisikie kuwajibika kwa furaha yao. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, chanzo cha furaha ya mwanadamu ni yeye mwenyewe, lakini kuna baadhi ya nyakati ambazo utakapokuwa karibu na watu fulani, watu hao watakufanya uwe moja kati ya watu wanaoamini kuwa watu hao wakiwa na majonzi, wewe ndio sababu ya wao kupoteza furaha.
Hivyo wanakupa jukumu la kuhakikisha wao wanakuwa na furaha, wanakufanya uamini kwamba ukikataa ombi lao wao wanakuwa na huzuni au maisha yao yataharibika kabisa. Hawa ni wanadamu ambao watakuweka kwenye mtego au gereza kihisia ambalo hautaweza kujiokoa, na kwa sababu hiyo utajikuta unalazimika kufanya kila ambacho wanakutaka ukifanye, kwa sababu utakapokataa basi wao watakuambia kuwa hawana furaha au maisha yao yataharibika kabisa. Jambo ambalo unatakiwa kulizingatia: kila mtu anatakiwa kuwajibika kwa hisia na maamuzi yake mwenyewe, wala hisia zao hazitakiwi kuwa jukumu lako. Na usijisikie vibaya watakapokuambia maneno hayo, kwa sababu kama utaendelea kuzingatia maneno yao utakuwa mtumwa wa kihisia, yani utakuwa chini ya ulinzi wao. Namba 10. Unajihisi kuchoka kihisia kila mara unapomaliza kuzungumza nao. Baada ya kuzungumza nao unahisi umechoka, umechanganyikiwa, una wasiwasi badala ya kupata amani. Mara nyingi wanadamu ambao wanahitaji kukutawala kihisia, kwa sababu ubongo wako unalitambua hilo, utakuwa unatumia nguvu nyingi ukijaribu kujilinda dhidi yao, na ndio maana kila unapomaliza kuzungumza nao utajihisi ni kama kuna kitu kikubwa ambacho ulikuwa unakifanya, yani unachoka kweli. Mara nyingi utakapoona ishara kama hiyo, jihadhari na watu hao. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, jiulize kama mazungumzo hayo yanakujenga au yanakumaliza nguvu. Ikiwa hali hii inaendelea, punguza mawasiliano au tafuta msaada kutoka kwa wanadamu ambao unawaamini. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakia wakati mwema, na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Tukutane tena katika video ijayo.